Aljawabu Kafi, jibu lenye kutosheleza ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala mbalimbali ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Pata elimu kwa kuuliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Mashehe, ninaruhusiwa kumramba mke wangu sehemu za siri? Naam, swala nyeti hili kwa hakika. Mara nyingine nimesita sana kulijibu ni swali pamoja na kwamba niliwahi kulitolea madarasa. Kabisa kabisa. Lakini wanasema wanachuoni kwamba hata wanawake wa masahaba unaona walikuwa wakimtuma baadhi ya wake zake kwenda, yani wake zake baadhi walikuwa wakichukua maswali ya baadhi ya wanawake wa masahaba kuna kumuuliza mtume. Sim. Maswali nyeti nyeti. Ndiyo. Lakini mtume aliyatoa yale majawabu kwa maana ya kufundisha umma mzima wa Kiislamu. Kabisa kabisa. Unaona, kwa hakika hili swali ni nyeti, yani gumu, linataka lugha ambayo ya kueleweka na watu wazima. Na bahati kipindi chetu cha watu wazima, watu wazima watoto wamelala. Watoto vimeshalala. Lakini sasa ukweli usiofichika ni kwamba sisi wanaume tumeambua hawa wake zetu ndio konde zetu, ndio mashamba. Ndio. Nisaukum harthun lakum. Tayyib. Fatu harthakum annashitum. Unaona? Wanawake ni mashamba yenu. Waendeeni mashamba yenu mtakavyo. Ndio. Unaona? Sasa hapa wafasiri wanachukulia kwamba kilichokubaliwa hapa ni kuenjoy na mkeo kwa hali yoyote unayoipenda isipokuwa yale maeneo yaliyokatazwa. Ndio. Unaona? Katika maeneo yaliyokatazwa ni mwanamume kumuingilia mkewe wakati wa hedhi au nifasi au kumuingilia katika utupu wa nyuma, katika mambo yamekatazwa. Ndio. Unaona? Lakini kuenjoy na mkeo kwa hali yoyote, kumuingilia katika utupu wake mfano, kwa hali yoyote, sijui kifudi fudi, chali na nini, ni vitu ambavyo havina tatizo lolote kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Sasa basi hakuna dalili zaidi ya ile kwamba usimwangalie, usimuingilie mkeo katika utupu wa nyuma au hedhi. Hakuna dalili ya kwamba eti mwanamme ameharamishwa kulamba zile sehemu za siri za mkewe. Hakuna dalili ya wazi. Vilivyopo baadhi ya wanachuoni tena wa zama zetu, unaona, wameunganisha sababu ambazo wala sio za kidini, za kiafya na matibabu, kwamba kwa kufanya hivi wewe unaweza kupata kansa, ukifanya hivi unaweza kupata hivi, sio ukifanya hivi utapata hivi. Lakini wanachuoni tangu wema waliotangulia hakuja kuwa na hadithi ya wazi kabisa ndio kwamba hili jambo halifai, bali kinyume chake nitakuthibitishia katika swali hili ndio kwamba wanachuoni wema waliotangulia tangu zama za kina Imam Maliki, Imam Shafi'i na baadhi ya wanachuoni wengine, unaona, kina Ibn Rushd wamekuja karne ya 5 baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine waliokuja madhehebu ya Kishafi'i wameliona hili jambo liko sawa sawa kabisa, halina matatizo yote. Ndio. Unaona, pamoja nayo na saa kuna ambao wanasema ni haramu, haifai, kuna ambao wanasema makuruhu. Unaona? Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa hakika lina utata na mafla. Lakini sasa tuje kwenye kauli ya Imam Shafi'i katika kitabu chake mashuhuri Al-Umm. Kuna ishara ya kwamba hili jambo lilikuwa lafanyika zama zake na yeye hakulikemea. Ndio. Pale aliposema la tujibu al-ghusl illa an tughibahu fil farj nafsuhu. Anasema haitokuwa mtu akawa anawajibika kuoga janaba. Haiwi kwamba eti atawajibika kuoga janaba ila akiingiza utupu wake wa kiume katika tupu ya mwanamke. Nafsi ya tupu yenyewe. Unaona? Au akimuingilia katika utupu wa nyuma. Na akawa ndani yake amepata inzali, yani amemwaga mani yake. Ndio. Atalazimika kuoga janaba kama atafanya hivyo. Ndio. Kisha akasema fa amma al-fam au ghairu dhalika
ama kutumia ulimi wake kwenye eneo lile la utupu, au kinyume cha hivyo akatumia vidole au kitu kingine ndone katika kilili chake, fala yujibu dhalika ghusla idha lam yanzil, hatuwajibika yeye kuoga janaba kama endapo hatumwaga.